Karibu sana ndani ya Easylink phone repair and communication, fundi wa simu. Karibu sana mwenzangu. Ni msimu wa Christmas, mali iko kwa wingi, mali nzuri tena sana. Unasema tu vipi, tuma tu arafa, tuma comment moja kwa moja, itakuwa jambo la maana sana. Kumbuka kuwa Easylink wana shughuli mingi sana ambazo wanazifanya. Ni fundi wa simu, spares pia ziko, spares original ambazo zileti tatizo kwenye simu yako. Tuna fundi walio hitimu, fundi wazuri sana. Kazi inaendelea msimu wote, hawa Jumapili kuanzia Jumatatu hadi Jumapili wako, na wako maeneo mengi sana. Maybe watakuwa kitueleza maeneo gani ambayo wanakuwa wanapatikana. Je, ni hapa tu ama pia kuna mahali pengine? Yote tisa ni ndani ya Safari Radio International Life Safari YouTube channel. Kumbuka kusubscribe, kushare na kucomment. Kama una tatizo na simu yako, hapa ndipo suluhisho iko na dawa iko. Spare nzuri ambazo zileti tatizo yoyote kwenye simu yako, spare original pia kwa bei nafuu na bei ya masikizano. Nitakuwa nikipata nafasi ya kuhojiana naye mwanadada wetu ambaye ni mmoja wa mafundi wazuri tena sana, ndani ya Easylink phone repair. Unasema tu vipi, kumbuka ni msimu wa December. Duka zetu ziko maeneo mengi sana nchini Kenya. Patakuwa kutajia maybe tu kuna mwanadada wetu hapa. Karibu sana. Kwa majina? Swali tu langu, spare ziko mingi kabisa. Maybe ni maeneo gani na gani ambao mnapatikana licha kuwa mko hapa Luanda Town? Napatikana katika Luanda Bus Park. Huh? Busia County. Yes. Mumias County. Yes. Luanda Busia Highway. Maybe kule atakayetaka kuwapata na hayuko karibu, kama unaweza kutupa namba za simu kwa zile ambazo zinaweza patikana, itakuwa jambo la maana sana kwetu. 07 43 86 45 75 0 0 7 29 0 45 110. Kabisa, naona kuna spare nzuri kabisa. Maybe kututajia tu baadhi ya spare ambazo tunaweza kuzipata kwa haraka sana ndani ya Easylink. Maybe tu kidogo kidogo kwa zile ambazo zinapatikana. Sasa unataka yes. Na speakers, na charging port, na mouthpiece, na screens za simu, na pia spares za simu zitaji. Kabisa. Ni kazi nzuri sana ambayo tunaifanya ndani ya Easylink. Kumbuka ni Easylink the best option, place Luanda Town Bus Park. Maeneo mazuri tena sana, na kwa wakati wote wanafungua duka yao mapema sana. Wanafunga tena masaa inapozidi kufika mwendo wa saa moja. Unasema tu vipi, kumbuka kuwa mambo ni mengi na wanauza spare nyingi nzuri, spare original ambazo hazileti tatizo kabisa kwenye simu yako, na pia kwa bei ya mawasiliano, na tuna professional wale ambao wamesomea na wamefanya kazi yao ya kuunda simu na pia kuuza spare za simu kwa bei nafuu. Yote tisa, kumbuka kuwa tuko ndani ya Safari Radio International Life Safari YouTube channel, msimu wa Christmas. Tunasema hongera na shukrani sana kwa wote ambao watazidi kufuatilia Easylink phone repair and phone spares original. Kumbuka kuwa ni maeneo ya Luanda, Vihiga county, Luanda sub county. Kumbuka kupata kuwasiliana na wao kwa Easylink.com, Easylink phone spare, jambo la maana kwetu sisi na wengine. Nasema hongera na shukrani sana kwa wote ambao umetupa nafasi na muda yao.